Sasa ani ilikuwaje mzee? Ulikuwa unataka movie gani mtu wangu? Zile zilikuwa mashallah last time zile tatu nataka hizo. Oh so liko acrimony pale 50 shades zile mta? Lazima na night dark night. Sileka pia hiyo. Check na kucheki. Ndio mzee, hapa tu. Siweka nge movie. Ah, kiboma mzee. Ai. Wewe usiweke hizi movie. Ah. Usijali tu, ndio tukile ku stress straight one pata. So unaweza gari unanishika? Ndio nilifunza ku stress fulani hapa nilifunza. Kibo. My twist. Tu unajua niko na boyfriend. Sasa babe, umetoka wapi sai? 11:30 p.m. umetoka wapi sai? Ah. Movie wapi kwa nani? Shiko ama Victoria? Umetoka kwanza kwa Kevo. Eh mama. Nini shida? Sasa nilikuwa na Kevo kwa movie babe. Kevo? Si ndio si Kevo ule neighbor. Ule neighbor ule mmoja, ule kafupi kanono. Si ndio? Picha mimi. Nini sasa kuna babe? Mpigie. Nani mpigie? Mpigie. Hakuna kitu ile hapa. Mpigie. Hey, buda mimi nimeonja mtu wangu jo. Hey, kiasi tu bro, kiasi tu kutia. Babe. Eh? Sijakawia hata bro. Hajakwambia? Hata hakuna kitu alifanya. Sisi nilika maraka. Ume confirm. Kevo unanimesara. Sina kusema kuna kitu alifanya. Hata hakunisaidia. Kevo uko sure? Hakunipea babe. Hebu nyamaza. Hakunipea. Kevo uko sure?